Idadi ya wanafunzi inayokaribia 1,000 pamoja na vijana na taasisi za elimu wamepokea tuzo za rais mwaka huu. Rais Uhuru Kenyatta aliwatuza washindi vyeti hivyo kwenye mpango ulianzishwa miaka 60 iliyopita katika ikulu ya Nairobi. Tuzo hizo zinanuiwa kuwatia shime vijana kuchochea vipaji vyao na maadili kwa manufaa yao na ya jamii. Rais ameahidi kupiga jeki mpango huo kwa kuongezea pesa za serikali. As you all aware, when I came to office, government was contributing approximately 5 million shillings every year towards this scheme. We raised that to 50 million. And as I exit, na wale ambao watakuja wajipange, I commit today that we will fund a further 200 million to the program going forward. Na nyinyi mpige mwambie hao wengine wakuja waendelee na mambo haya mazuri haya. Sio kupiga nduru kila saa.